I wanna wish you a Merry Christmas. Police gigita. Police gigita. Police gigita. Wacha mogweno pilau gichapa. I want to wish you a very Merry Christmas. Na kama kawaida, mimi nikikuja ku wish Merry Christmas, sikuji mkono mtupu kwa sababu mkono mtupu aulambwi. Na wahenga pia walisema, asiyefunzwa na mamaye, sarti ainame. Nimekuja na zawadi yako. And it's very easy. Wewe utanipigia picha ukiwa unapika na jiko koa yako. And make sure you tag me. And I will replace it with a new one with immediate effect. Police gigita. Police gigita. Police gigita. Wacha mogweno pilau gichapa.